news. After news. Tutakuwa tukiongea na watu kadha wa kadha, majirani, watuambie more updates na watuambie after ama baada ya Bwana Chira kuwekwa kwenye kaburi lake ama nyumba yake ya milele. Lipi lingine litajiri ama kutoka hapa ni wapi tutaenda na ni wapi na nini watafanya. Mengi niite Eric Mkabwa. Shalom, shalom, bye bye. Inakuwaje niite Eric Mkabwa na bado tuko maeneo ya Kiambu na watu wengi labda wajafahamu kule Njomo Kenyatta pia mambo inashughulika pale Mas pale Kidhunguri pia mambo inashughulika lakini kitu watu hawajaelewa ni mahali Mas imewekwa na mahali Bwana Chira anakuja kupumzishwa ni mbali sana kitu kama 3 to 4 kilometers ndio tu Mas ikiisha wakuje kumpumzisha. Tumeona ni vizuri tukuje tuwaonyeshe mahali Bwana Chira atakuja kupumzishwa baada ya kutoka kule kwa Mas na mipango tutakuwa tukijua wanafanyaje. Niaje mandugu. Labda tu tuwaulize kitu kimoja. Hapa kuna hapa kuna itwaje hapa? Hapa ni Kitei. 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 Na pale Mas iko ni wapi? Hapo ni Kiangema. Kiangema. So hapa ni village Kitei village. Kitei village. Kataji Kitei village. Okay. Yeah. Sasa wewe unaitwa nani? Mimi naitwa David Jenga. Anko Tushila. Oh, unaitwa Chira? Unaitwa Chira pia? Ah, bado Shila, bado David Jenga. Oh, David Jenga. Mnaitanaje na Chira? Shila ni my nephew. Nephew. Seme. Na watu wako kwa mazishi huko, mbona nyinyi mko huko mnashughulika na vitu vingine? Lazima tushughulikie juu si sasa huko. Okay. So if you don't mind kama utatuelezea tukiingia labda tuonyeshe ile kaburi kama ni nephew yako usi mind kutuonyesha kaburi. I won't. So tunaweza? You can. Okay. So mtazamaji unataka kusema kitu? Uko vizuri. So tuenda tu tukiongea. Mtazamaji tuko na David na tunataka tupeleke mahali kaburi la Bwana Chira lipo. Tujue mambo yakoaje apart from yale anatembea kule nje. Tujue na kwa boma mambo iko namna gani. David, tuende bwana. So hapa ni kwa kina Bwana Chira ama hapa ni kwa hapa hebu tuelezee kuhusu hili boma. Kuhusu hili boma, hapa ni penye... Tu pole pole tukitembea. Ni penye Bwana Chira shosho yake mezaliwa. Sasa metoka tu huku. Okay. Sasa hapa ni kwa shosho. Kwa shosho, home ground kwa shosho mahali mezaliwa. Okay. Na hili boma, alikuwa naishi hapa ama hili boma unaweza tuelezea Bwana Chira ishi hapa? Hajai. Juu amezaliwa mahali kuka yake anaishi. Kuka pande ya mama ama baba? Kuka ya baba. Kukaa baba yake. Sasa hapa ni kwa kina baba yake ama? Huku ni kwa mama yake, mahali ametoka. Oh, hapa ni ujombani. Ujombani, Na lipi vipi anazikwe ujombani ama mazingira ikweja hapo? Hapa ni poa lakini unajua sasa ile shughuli ilianda tu ilifika apumzishwe tu hapa. Okay. Hapo huko hakuna mila sijui afai kuzikwa huku ama namna gani? Hapana, ni kujenga tulijengana tukasema sasa mimi sifai kuongea mambo mingi juu sijui nilikuta nikasikia. Ukasikia? Si kusikia ama kujikuta yani aziko tu huku. Okay. Juu hakuna mila mingi, hakuna mambo mingi. Kuna tu ni vizuri aziko hapa kwa sababu pia ni damu yenu pia, si ni kweli? Ni damu. Okay. So tu walikuwa naongea na Devi anasema yeye ni niece. Ulisema wewe ni niece? Wewe ni cousin. Wewe ni cousin yake. Si cousin, unajua cousin kusema ni cousin kusema auntie yake. Sasa shushu, yani mwenye naweza inta auntie ndiye amezaa sasa Shila. Sasa unaona shushu yake si amezaa cousin yangu. So he is part of my family. Okay. So shushu yake okay, shushu yake hata aliziko hapa. Yani unajua kuna shosho na shosho. Sasa hawa ni shosho wa shosho. Okay. So Shila ametoka baglaglo ya Shila ametoka huko. Okay. So wacha tutembee pole pole. Njoo tu cameraman. Njoo tu kama inaonyesha vizuri tuambie, kama inaonyesha vizuri pia tuambie. Hapa kuna giza kidogo lakini najua tutapata mwangaza pale mbele. Tupelekwe mahali kaburi unasemaje?
kaburi la Brian Chira. So before utakuja kutuambia hizi kaburi zingine ni za kina nani, acha kwanza tushughulikie tuonyeshe inaona vizuri. Unaniona vizuri? Kama unaniona vizuri useme, kwa sababu ni vizuri tufanye kitu inafaa. Fanya kitu yenye inafaa kwa sababu nini maana hiyo? Best buy kila kitu. So haina shida. Haina shida yote kabisa. Haina kitu mbaya, tuwezi kukuuliza. Lakini hii ni kaburi na kila mtu anaenda kwa kaburi. Mm-hmm. Hata sisi tutaenda mahali kama hapa. Mm-hmm. Lakini vizuri tu tuonyeshe watu pia wale watakuwa na hamu ya kukuja, ni vizuri pia watakuja kuview before. Japo kutakuwa na watu wengi sana. Vile mna cameraman unawatuona vizuri eh? So hili mlijimba lini? Ili chimbo wa jana, saa ilikuwa jana. Okay. Mm-hmm. So na hakuna kitu kingine kilifanyika, ni kuchimba tu na mambo ya kutengeneza tu, yani as in program, yani hiyo ya kutelemusha mwili tu ikuwa hapa. Yo, so hii haina mambo mengi. Haina mambo mengi. So tuko na Devi, na asante sana manzee kwa muda wako. Mm-hmm. Na utakuwa unatuelezea pia kuhusu hizi kaburi. So hapa ni mahali Brian Chira atapumzishwa. Na apart from ya kupumuzishwa hapa, tunaona kaburi zingine ziko hapa. Na hebu tueleze about hii pia ni kaburi? Hii ni kaburi pia eh? Mm-hmm. Sasa hii ni kaburi ya nani? Tuwaze kule juu. Oh, okay. Uh-huh. Cameraman, wewe unaenda mbele yetu, sisi sasa unaonyesha nani? Unakimbia kutuliko sisi. Uh-huh. Sasa hili ni nalani hili? Hii ni ya... Karibia tu ndio kusikia kwa mic. Kuja tu hivi. Hii ni ya... Hili kaburi ni la nani? Hebu ambia cameraman sijui sana. Hii ni ya babake shushu Sheila. Okay, huyu ni huyu mzee, huyu ni mzee. Ya huyu ni mzee. Mwenye alizaa mama Brian. Mama Brian. Sasa shushu Sheila. Huyu ndio huyu sasa. Na huyu? Huyu ni shushu mwenye alizaa. Sasa huyu ni mamake mama shushu Sheila. Huyu? Mama Ashira, amezaliwa na huyu. Mama Ashira ndiye amezaliwa na huyu. Sasa huyu ni shosho ya Ashira. Huyu ni shosho ya Ashira. Kama huyu amezaa Mama Ashira, Ashira anamuita shosho. Bado inaitangwa Ashira ama inaitangwa yani hiyo shosho ama naendangaje? Ni shosho. Ni shosho bado. Wewe mtu alizaa mama yako unamuita nani? Shosho. Sasa kama huyu alizaa huyu ndiye alizaa mama ya Chira. Huyu ni shosho ya Chira. Na huyu alizaa nani? Huyu sasa hawa wawili hawa ni bibi na bwana. Bibi na bwana. So huyu ni kuka. Sasa hawa ni kuka wangu. Sasa si alizaa shosho ya Sheila. Okay. Uh-huh. Aya, tuende hapa sasa polepole. Huyu naye ni nani huyu? Huyu. Huyu ni Anko. Huyu so, huyu Sheila anafaa kuita huyu kuka. Okay. Mm-hmm. Nafaa muita kuka pia. So ni brother ya shosho wa Sheila. Okay, kuka huyu ni kuka basi. Mm-hmm. Haya, na huyo hapa, kuna hii hapa lakini haijawekwa msalaba. Labda utueleze kuhusu hili. Dogo. Hiyo ilikuwa ya my brother. Oh, huyu ni ndugu yako huyu. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Wow. So alafu sasa Chira ndio huyu hapa. Tukiangalia vizuri sana kama sijakosea, tumeelezewa vizuri kwa umakinifu, yule na yule ni hili kaburi na hili Chira, Brian Chira anaweza waita mama shosho na guka, kwa sababu hao walikuwa wapenzi, na huyu ni ndugu ya huyu ambaye pia Brian Chira anaweza muita kuka bado ama grandpa, na huyu anaweza muita mjomba, na kwa wajomba wa Chira na yeye mwenyewe akakuja akalazwa, atakuja kulazwa hapa. Vile tu tunaona mipangilio venye iko hapa tuko mlisema hapa ni wapi? Kunaitwaje hapa? Mlisema jama? Hapa kunaitwaje hapa? Kijiji? Kitei. Unajua majina za Kikuyu jamani ni magumu, lakini tunajaribu. Hapa kunaitwa Kidei. So all in all tumefahamu vizuri Brian Chira hapa kwenye atapumzishwa ni ujombani ambapo mamake alizaliwa. Tukiangalia vizuri sana hatuja mengi, tutakuja kujua wakati tutapata babu yake, na mengi tutajua kujua wakati tutapata wale usiku. Unajua pia sisi vijana tujui kufuatilia ukoo vizuri. So tutakuwa tukiongea mengi kuhusu boma lakini Brian Chira
kwa sababu tuliona ukipata zile za huko na sisi tukuletee huku za ndani ili ujue za ndani ndani. Hapa ni mahali Brian Chira atakuja kupumzishwa na ukiendelea kuangalia pale, make sure pale kwa comment section sema kitu, make sure pale kwa button ile ya subscribing fanya kitu, ndio na sisi tuendelee kukuletea news after news. Tutakuwa tukiongea na watu kadhaa wa kadha, majirani, watuambie more updates na watuambie after ama baada ya Brian Chira kuwekwa kwenye kaburi lake ama nyumba yake ya milele, lipi lingine litajiri ama kutoka hapa ni wapi tutaenda na ni wapi na nini watafanya. Mengi niite Eric Mkabwa. Shalom, shalom, bye bye. Guys, tunaenda kwa kina Brian Chira. Mahali wameweka nini? Naitwaje? Mass, eh? Mahali mass inafanywa na kwao nyumbani ni mbali sana. Ni karibu 2-4 kilometers kutoka mahali mass iko. So tumeona tutaenda kujazana sisi wote Jomo Kenyatta huko mochari. Tukaamua kina Trudy wakae huko, sisi tukuje huko tuwaonyeshe kwa ground vitu ziko namna gani. Tuko na Jeff Karanja, tuko na King Chira'S na tuko na Notch mwenyewe Naomi. Na hapa ni content ile tunawaletea ni ile content unique. Mahali mass inafanyika na mahali Chira Brian nyumbani kwao mahali ataenda kupumzishwa ni mbali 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 mbali. Okay, watu wengi walidhani mahali mass inafanyika hapo ndio kuna kaburi, lakini tumeona ni vizuri tutembee tuwaonyeshe vile vitu kwa ground ziko. Mnaweza tania vile mnadhani, kumbe sio hivyo. Hey bro, tumefika. Ni wapi? Ni hapa ndani. Huko ndani na huko. Okay, so tunaweza park left to me. Tikamo. Gracias, aquí. Yeah.